Lakini kumbuka ndoa, ndoa ni kama upepo tu. Ndoa inaweza kuwa leo, kesho ikose kuwa. Sababu gani? Kutokuwa na uaminifu. Na kama unaona huyu mama ndiye kikwazo, si umuondoe kwa nyumba. Tumia njia yoyote huyu mama aondoke. Nimekuambia hivyo. Amanda, so rahisi. Lakini nitajitahidi. Usilalamike. Kila jambo lenye linafanyika liko na kusudi. Kabisa. Yeah. Okay. Na mimi ninatumai ya kwamba mama atakuwa sawa. Hakuna kitu cha maana hii dunia kama kuwa na mama mzazi. Najua. Mama mzazi ni mtu wa maana sana. Ndio. Mama mzazi atakupokea wakati watu wanakukataa. Hakika. Ukiwa mwenda wazimu, mama mzazi atabaki kuwa hapo na wewe. Mm-hmm. Ukiwa wewe ni mgonjwa unafika kufa, huyu mama atakufa na wewe. Mm-hmm. Mwanangu. Ukitoka hivi ndio huyu. Mama, za subuhi. Mzuri sana mwanangu, habari ya subuhi? Mzuri sana. Lakini kitu ya msingi ni kuelewana na mke wako. Kwa sababu kwa sasa yeye ndio anakutunza. Na maybe in future yeye ndiye atakuwa mama. Jua urembo wako ni kama ua la waridi. Unapoliona ua la waridi liking'aa kule shambani, yani linavutia mpaka ndege wanapenda kukaa karibu nalo, wakichovya asali ndani yake. Basi wewe ni kama hilo ua. Nimeridhika na wewe, asali unayonipa yanitosha mimi. Wakati mimi unafaa uchukue maamuzi kama mwanaume. Afwe Simon. Hili swala ni ya watu hawa wawili. Pia wewe una ndoa yako uko ukaishughulikie. Mtuache sisi. Alafu pia si unajua mama mko ana tabia za kuchukua ndoa, kuchunguza na kuharibu ndoa za watoto wao. Hiyo hata ndio inakuwa kazi ya mama. Ukitoka hivi anakuja kuambia kijana wake. Unaona sasa? Anaingilia mambo, ananisengenya na mtoto wake, mwisho inabaki sina mume. Hiyo kitu unafaa ukatae kabisa. Wewe mbona upendi kunisikiliza wewe? Kila siku nataka tu nifanye unachosema. Ukisema hili nifanye. Kwani wewe ndo nani wewe? Wewe unisikizi sio? Mimi si mmeo. Wewe ni mume wangu lakini mbona mimi unisikizi mkeo? Asante. Mama, karibu ndani. Karibu. Amina. Karibu. Amina, tafadhali. Tuficha aibu zetu na ugomvi wetu hapa ndani. Onyesha mambo kwamba tuna upendo hapa ndani. Usimuonyeshe kwamba kuna kitu kinafanyika. Umekuelewa basi. Sawa. Nenda tu, jifanye kwa mjinga. Vitu vingine tutagombana sisi wenyewe, lakini usionyeshe mbele ya mama. Okay, sawa basi. Fanya ninachohitajika.